2020 wakati korona imefika hapa Kenya. Woi, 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 Mungu Baba utuponye kwa korona. Mataifa kwa mataifa wanalia kwa hofu nyingi sana, korona imefika. Watu wote, wakubwa kwa wadogo, wakawa na hofu nyingi, korona imefika. Woi, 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 Mungu Baba utuponye mataifa. Hatujui korona ni mnyama, korona ni chakula, korona ni kitu gani? Tumewekwa na sheria ya kunawa mikono kwa masoko, kwa matatu na makanisa. Wako wapi watu wenye hekima? Jamani, hatuelewi korona ni kitu gani? Woi, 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 Mungu Baba utuponye kwa korona.